So, kek ni itila badai ni enda kwa mbo kunenga, kila na anengwa cash. Kwa wizi kabubanga, kuna kuma. Teta lemwe. Mbeza. Mbeza. Izi ni zomu. Yine siya cash ina wila neki wa simone. Belea. Nye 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 nye. Mundu vio meza ni mundu ume ni muendete. So, ataka ni kupee pesa cash ni nimetuma ni kupee alafu ya simu ni kueke. Teta lemwe. Sisi yana. Gili ya kumi. Sisi gili ya kumi. Bro, nisi ya gawa ya Aye, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10,000. Uh-huh. 10, 20, uh-huh. 30. So, sorry. Bore, siya kusevu. 30. 40. Ndu. Ene midoka ambeza sisi. Ngili 40, nene balance ya ngili. Aya, kata atende. 50,000. Aha. 60. 1,000. 60,000. 60, Bob. 60,000. Aha. 70,000. 80,000. 90,000. Giliana. Giliana. Alafu. Kwa simu nimewekewa 200K. Ombe gengima analizi moni. Natia ba. Gilima anakatu. Natu ba gilima anakatu kwete. Aasezi kuambia jina. But ni mtu ya kusana. Mwono lango expect ya kwa mani kwa aja. Bro. Ah, no. Bro. Bro, wanya zimu na kwa mwono. Mwono ya na yu. 30. So, ujumbe. Ehe. Kadungu wana ngambe za tiyana. Gili yama. Na mbege ya maana ele zimu. Zizi ya zimu ni tuwe kana ya ziwa. Nene ndako wana ngambe maana ziwa. Ah. Gili maana ele. Cash. Ando ya lo bro la kutu ya adika nyabuwe. We, sama avana. Gili maana ele? Sama avana hivi ni amjani ambia ya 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 avana. Tulia. Gojeni. Tulia kwenye wewe. Kekie hii wote avana. Mmoja bande. Anye ututu nukwana gili maana atano atuazi. Imagine iwezi. Atuwezi. Kwani kubati ni ya wako ya gu? I don't care. Wezi pewa 500,000. Aujaniambia tu. Isuma anele ngo kwegi ende. Aye. Na ina dizi agwe. Na ndia tu mwana hizi ya upewi. Awezi pewa 500,000 na nina kubo yembeza sio sikuwe yo ambata. Na kone na ina gendo. Upewi. Nime tena upewi. Mbeza ya nukambele kwa hivi kiti yaka. Okay, so chagua. Eko mi. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80, 90. Yana. Sando kwa nye, bra. Nwa wezi lawa. Ndi, saki kwa mwanyo mbae wa wani ugeta ngite. Oba na muji. Si ambe ye mbobe. Izi ni yana. Na wezi ba hila yana wanenga. Ngai. Mayo. Kwa hizi gale. Aaaaaah! Zama giza. What kind of friends do I have? Mwono kipata mwono wakane. Ngai. Afana ikuwa ifike hapa. Ududu wekwada half a million in a day ata hao. Gali ya loni. Aye, utoza kwada half a million in a single day. How? Nusu mino, eko mini. Sia manele, sia zimu ni. Manele ndo kama mbeke. Sao, ningo kwa unesi mwende iba hala kine yokete. 2, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Uduti, my love, we are 90. Rich. Uduti, we are rich. I'm not your love, man. Uduti, we are rich. I am not your love, man. Siyambe, nisi ya waba. Na we, mundu, ngu, mune, lezimu, ba. Aye, kana, nono, eba, ende, we, kana, naketa, mwitale. Uduti. Ngili manada, to na akwa, ata, ngili manada, to unye. Nandu, kwa, manele, ndu, kwa, yisi. Eh, nchie singa, nengu, kwe, kia, eto, la simu ya akwa, yoke.